wazi hapa ni Edu Prince na tuko na Jenga wa Shosho, DJ Fink, Jackson Jamaica. Azi, hapo tunafanya zile za Ruiru nene mwimenyerere iye, Ruiru abesha mutego angoma, Utari nasio dhino dugitura, Ariri avina shigatu ikodhina. Ijamka. Na tunasema? Stori bambe hapa na Edu Prince. Ni Stori mtaani na Edu Prince. Stori mtaani na Edu Prince. Na hapa Edu Prince ama Triple E TV kule YouTube. Kila siku ukitaka kuwatch unaweza tupata pale hii vibes na Edu Prince ama Triple E. Tunasema Stori mtaani na Edu Prince. Asante.